sana na ni kweli ya kwamba wakati tulifunga mabaz mahali ambapo watu pengine huburudika, watu sasa walianza mbinu za kutumia mabomba zao na pengine wengine kutumia kando za mito kuweza kutengeneza hii pombe ambayo ni ya haramu, na visa vya hiyo imekuwa nyingi sana. Na kwa mfano katika wiki mbili ambayo iliyopita tuliweza kunasa zaidi ya lita 200,511 ya pombe haramu, na pia bangi tuliweza kunasa rolls 11 na ingine 550 grams, na tumeweza kunasa wananchi 57 ambao walikuwa wamehusika na hizo vitendo kinyume ya sheria, na tukawapeleka katika kotini. Na hii ili tuliweza kufaulu kupitia kwa uhusiano mwema na usaidizi wa wananchi kutupatia habari, na pia kupitia kwa nyumba 10 clusters. Lakini kile kinachangia sana hii hizi conflicts katika jamii ni kwa sababu ya kutumia pombe ambayo ni haramu, na pia kutumia madawa ya kulevya. Kwa hivyo bado tunahimiza wananchi, tulipiga marufuku utumiaji huo, na pia hiyo nafasi unatumia ama hiyo pesa unatumia kwa pombe, afadhali tutumie kwa chakula tafadhali. Kwa hivyo ni kweli incidences na pombe haramu imeenda juu, lakini pia sisi vyombo vya serikali tumekuwa vigilant kuhakikisha ya kwamba tunaadhibu wale ambao wanahusika na vitendo kinyume ya sheria.